Sasa kwambia jamani nimewakosea nini? Nyie ndio wakorofi. Mmemfuata huyu binti ni kuacheza naye, mmemuingiza vurugu. Lakini nashangaa leo hii mnataka mnivamie tena mimi mnipige. Sababu ni nini? Nimewakosea nini? Niambia hapana. Wewe hamnaondoka huko, muondoka. Nikamwambia siondoki. Siondoki. Yaani kama nataka uniondoke huko na nyie mnaondoka na disco linafungwa. Kaniambia hapana, ondoka, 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 ondoka. Nikamwambia nyie hamnijui nyie. Akasema leta ukorofi. Mmoja akaniponda kwa chupa. Nilikuwa nimeidaka. Unaona? Baada ya kushika chupa, nikaikanyaga chini, nikaisigina. Unaona? Nikamwambia jamani sitaki kugomvi na nyinyi. Kama mnafunga fungeni tuondoke wote. Hachezi mtu hapa. Akaniambia hapana, hapana. Nikamwambia hachezi mtu hapa. Hapana, hapana. Kilichotokea niliruhusu upepo. Nikatengeneza kimbunga mle. Niliwakanyaga watu. Yaani ndio tukio ambalo tena nilifanya ambao bado nalikumbuka hadi leo. Niliwaumiza watu sana. Unaona? Mdaoni kwa bado nipo shule. Natakiwa kesho alfajiri niamke niende wapi? Shule. Unaona? Hizo taarifa zikafika wapi? Shuleni. Unaona? Bado niko bado nipo form 3. Hiyo ilikuwa disco gani hapo? Eneo gani lilikuwa? Ya mimi nimesomea sehemu moja Sengerema panaitwa Mbugani. Ya. Disco liko huko. Liko huko. Ni ukumbi kabisa ambao unatengenezaga ma party siku za nini? Za Jumapili. Upo zamani. Ya. Siku za upo. Upo hadi sasa. Unaitwaje? Unaitwa nani? Ni ukumbi yani umepewa jina la mtu ambaye ni Luiza. Ya. Okay. Naona. Sasa baada ya kufanya hilo tukio ilikuwa nimefika shuleni. Bado nipo form 3 mdogo kwa sababu nimekwambia nimerudi nyuma kwanza. Unaona? Nipo form 3 baada ya kutenda nani kutenda hilo tukio ilikuwa nimefika hadi shuleni kwamba fulani katenda hiki na hiki na hiki na hiki. Wakasema wanifungie wapi? Ofisini. Ndani. Ndani. Wakawa wameniweka ndani. Sasa wakujua waliomweka ndani ni nani. Wakawa wameniweka ndani. Baada ya kuniweka ndani, nikawa nimeondoka, nikatoka mle. Unaona? Walipokuja nani kufungua wakunikuta mle. Yaani lengo lilikuwa mefunga wakawaita nani polisi waje wanichukue nipeleke. Unaona? Kwamba wakanifungeti nimetenda tukio kama nani tukio fulani, nimeharibu vitu vya mtu. Unaona? Kwa sababu nilivuruga mle viti nini nikaharibu haribu. Unaona? Baada ya kunifungia wakunikuta tena mle mimi niliondoka. Unaona? Baada ya kuondoka nilikaa kama wiki moja sijagusa shule. Nilipokuja kugusa shule, hakuna mtu atalinigusa wala kunisemesha jambo lolote. Nikasoma kwa uhuru. Yaani ilifikia hatua walimu wananiogopa, wanafunzi wananiogopa, hawatamani hata kuniona wala kunigusa. Wakisema kwamba fulani kaingia kwenye zali, wananitoa pembeni, wananiambia tangulia ofisini. Nikienda ofisini mimi hawanigusi, wanawapiga wengine tu. Mimi narudi. Unaona? Yaani ilifikia hatua ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu wakawa wananiogopa kwa ile matukio ambayo kwanje nilikuwa nayafanya, matukio ya uwaji, matukio yani ya yani kuwazuru watu pasipo nini? Pasipo hatia wala sababu zozote. Unaona? Ni kwa sababu ya ile roho iliyokuwa imekuwa wapi? Ilikuwa imekuwa ndani yangu. Unaona? Unaona? Sasa baada ya kutamani kuishi kule tena nini? Kuzimu kwamba nirudi bora nikaishi wapi? Baharini. Hiyo ni tunarudi sasa katika tukio ambalo pale waganga wale wameuliwa, yule na wasaidizi wake ambao kwa nataka wakutoe na ni kafara. Baada ya kurudi kule, sasa akasema nitaishije kule wakati mimi nipo huku duniani, natakiwa niishi duniani na kule nifanyeje? Na kule niishi naishije? Unaona? Nilikuwa nimeenda kule, nikawaomba, naomba mtu mmoja akaishi kama mimi, ila mimi naishi wapi? Naishi huku. Unaona? Yaani aishi kwa sura yangu, kwa matendo yangu. Ila sasa wako wamemweka mwanamke ndio aishi kule. Yaani akaja mwanamke mwenye roho ya kike, lakini akavaa umbo la nini? La mwanaume ambaye ni mimi huku duniani. Huku duniani. Unaona? Yaani kwa yote niliyokuwa nayatenda, yeye ndo akawa anafanyaje? Anayatenda. Mimi nikarudi kule. Mimi nikabaki kama muagizaji tu. Unaona? Nataka kitu fulani. Kifano nataka nitengene, nataka damu za watu katika gala letu zimepunguka. Unaona? Yule mtu ndo atafanya matukio kule. Wanaleta nini? Wanaleta damu. Unaona? Sasa mama yangu akawa amenani ile roho ya huruma ikamrudia. Unaona? Baada ya roho ya huruma kumrudia kwa mimi nani wamenipigia simu. Wasijue kwamba wanampigia yule jini ambaye nimemweka duniani aishi. Kwamba arudi wapi? Nyumbani. Hajakata. Arudi nyumbani. Sasa baada ya kurudi yule nani ile jini nyumbani, likaanza kuishi pale nyumbani. Nyumbani kwenu. Nyumbani kwetu. Mimi naishi baharini, lakini na kwa na mkontrol yule. Anaishi, nataka uishi hivi. Nataka uishi hivi. Rafiki zangu ishi nao hivi. Unaona? Usiwachukie wala usiwafanyie kitu chochote. Uishi kama nilivyokuwa nafanyaje? Naishi mimi. Wako wamemruhusu yule jini aishi wapi? Nyumbani. Sasa nikaona hili ni tatizo. Kwa nini huyu akaishi nyumbani? Huyu sio mimi. Siku moja anaweza kuna nini kugeuka huyu, siku moja akarani akazuru familia yake. Aleta madhara. Ya, akaleta madhara kwenye familia yangu. Wale nani majini walikuwa nao kanizuia akasema hapana, hawezi kufanya tukio lolote. Unaona? Huyu mwache tu aishi kule. Kwa kama uliamua kuishi yeye aishi kama wewe, mwache tu kule. Unaona? Kweli kwa nimemwacha, ila akaanza kufanya matukio
ambayo ilikuwa inaniumiza mimi kwenye familia yangu. Unaona? Yaani anakuwa anamtengenezea mama mikasa ambayo ni ya kushangaza sana. Unaona? Inafikia wakati, unaona? Mama yangu kifano, kuna kipindi mama aliamka baada ya kumkuta damu zimetijia kutoka kitandani kwake, zimeshuka yani nyayo za damu miguu, kama mtu alikuwa anakanyaga anaacha alama za damu, anaacha alama za damu zimetiririka kutoka kwenye chumba chake hadi kwenye chumba changu napolala mimi. Unaona? Sasa hiyo tukio likawa limemshangaza mama, akawa amemfuata yule ambaye ni jina kizani mimi, akamwambia umeanza tabia zako za nyuma tena wakati nilishakuzuia. Unaona? Nimekurudisha hapa uishi kwa sababu mwanangu nakupenda, kwa nini umefanya hivi? Unaona? Sasa kile kitu mimi kinaniuza kinaniumiza, nilikokuwa kule kuzimu. Namwambia kwa nini mmemruhusu huyu afanye hivi? Kwa nini anayogopesha familia yangu? Mnataka mimi familia yangu waishije? Unaona? Unataka waishi kwenye wasiwasi? Eh? Ukaniambia hapana, anachokifanya hicho anataka yule mama yako. Yaani sisi kwa sababu tulishakwambia yule sio mama yako. Yaani anataka yani amuondolee kiu zaidi ya mama kutokupenda wewe. Chukie. Yani chukie. Yani jumla mimi niendelee kuishi kuzimu tu ili wasitafute nani kwamba tumsaidieje huyu anisaidie anitoe kule. Yani lengo hawakutaka mama yangu anisaidie. Atakapopata ule ufahamu wala nipeleke makanisani waniombee wanifungue. Hawa mimi. Lengo wakafanyaje? Wakamtibu. Unaona? Wanitibu mimi sasa. Pasipo kujua. Wakampeleka kwa mganga mmoja kwa ni mdada alikuwa anaitwa Ashura. Alikuwa wapi huyo? Alikuwa ni Kakobe, sehemu moja paitwa Kakobe. Ipo Sengerema huko huko. Unaona? Wakawa wamempeleka yule jini. Wakijua ni nani? Ni mimi. Unaona? Tena ni dadangu alipiga simu alimpigia yule jini, akijua ni mimi, kwamba nimepata mganga sehemu fulani, njoo anakutaka. Nikawa nimewambiaje? Kama nenda kwa mganga naomba asionyeshe action yote. Atulie hivyo hivyo. Unaona? Yaani atulie hivyo, sitaki muumize ndugu zangu. Unaona? Yaani sitaki muumize ndugu zangu. Akienda ake hivyo hivyo. Unaona? Akawa amepeleka, wakampeleka yule nani? Yule jini kule. Kwa Ashura. Yeah, kwa Ashura. Sasa Ashura akaanza kutengeneza dawa zake. Kila anachokitengeneza mimi nakiona. Anatengeneza dawa zake ili apandishe jini liliomo ndani ya nani? Ya Gaspar. Sipo kujua ile ni jini. Na maana uwezo wake pia ulikuwa ni mdogo. No, yani, wa uganga huyo Ashura. Alikuwa na uwezo mkubwa lakini alikuwa hana uwezo wa kunizidi, ila mimi nilimpotosha nini? Akili zake ajue huyu ni nani? Ni Gaspar. Asija akashtukia pale. Unaona? Kwamba kumbe muda wote wanaishi na jini. Hapana, nilikuwa nimemuondolea nini? Ule zile fikira zake asije akatambua kwamba ni 1 2 3. Unaona? Ile mizimu yake nilikuwa nime nani? Nimepunguzia nini? Nguvu uweza. Unaona? Wa kutabiri zaidi. Unaona? Sasa baada ya nani akawa ametengeneza mbira yungu kama zifahamu. Kuna madawa fulani wanaita mbira yungu. Sijafahamu. Yaani wanakuweka kwenye shuka, wanakufunika shuka mwili mzima, shuka nzito. Wanachukua maji ya moto yaliyotokota kabisa umetoka kwenye nani? Kwenye moto. Wanachanganya na dawa, afu wanaweka chini ya miguu yako kio umekaa hivi. Wanaanza kuzungusha ule mvuke. Au ndo nyungu. Nyungu hizo hizo. Wanaongea onesha ni nini nyungu. Wakaanza kuzungulisha mle, lengo wanataka waite lile jini. Toke. Litoke. Walihoji. Walihoji kwamba wewe ni nani? Na ulipo hapa kwa malengo gani? Na unamtaka huyu wa nini? Unaona? Sasa lile jini baada kwa kila unachokifanya lenyewe inabaki kutikisa tu na kunguruma tu. Wanajua yani labda limepanda sasa, limepanda. Yaani alifanya vile hadi alichoka akasema hamna, mrudisheni kesho tutaendelea. Unaona? Yaani mimi ndio ni yani niliwazuia staki huyu jini afanye hiki na hiki. Ya apande, aseme chochote. Kwa sababu kama nani ningekutenda yani ningefanya tukio la ajabu pale ungeshangaa. Kuzuru au kuua. Unaona? Kwa sababu tayari usio mwanetu tena. Mwanetu tena. Unaona? Kwa sababu aliyokuwa pale alikuwa ni jini. Heri hata ningekuwa na mimi, ningekuwa na ile roho ya huruma. Unaona? Ndio maana nikawazuia, nikamwambia sitaki 1 2 3 lifanyike mbele ndugu zangu. Unaona? Kesho yake tena asubuhi kazi kaendelea vile vile alfajiri. Walikurudisha tena? Au ulilala hapo hapo? Yeah. Alilala hapo. Alilala pale pale kwa mganga. Unaona? Alikaa kama mwezi mzima. Yuko pale anatibu. Mganga kakaa na jini mwezi mzima na hajui. Mzima na hajui. Anatibu lakini matibabu ya kufanyikiwa. Unaona? Kila anachokifanya kinashindikana. Kila anachokifanya kinashindikana. Kila anachokifanya kinashindikana. Mama akawa ameondoka. Unaona? Wakasema wamuache Gaspar, waniache mimi. Ambeli waliache jini lile. Pasipo kujua ni jini, walikijua ni mimi. Waniache wapi? Kwa yule mganga. Unaona? Baada ya kuniacha kwa yule mganga, ndio lile jini kaliruhusu lianze kutenda matukio sasa. Limtendee yule mganga. Kina mama wakiwa hawapo. Hapo sasa. Kwa sababu walinani ilifikia tu akasema sasa sisi tunamwacha huku. Akipona tutamchukua. Wewe mtibu afu gharama tutalifanya, tutalipia. Unaona? Nikawa nimemhusu yule jini aanze kufanya nini? Aanze kufanya miujiza mbele yule mama. Siku moja yule dada alikuwa naye ni msusi.
katoka kaenda kazini kwa kusuka. Kamwacha mdogo wake, akifa mdogo wake. Ile jini nikawa nimeenda mimi mwenyewe. Unaona? Nikawa nimerudisha yule ile jini lirudi wapi? Mara pake kwanza kwa sababu nilikuwa ikifika tu nikitaka kuja duniani. Huyu aliyeko duniani namrudisha kule. Alafu mimi ndo natawala huko naishi mimi kama mimi sasa. Nimetaka kuishi. Nikaenda mimi kama mimi sasa. Nilipofika nikamkuta yule mdogo wake nikamuita. Unaona? Nikamuita kwa mimi njoo. Unaona? Baada ya kuja nikaanza kuongea Kiarabu tu. Yaani Arabu tu? Arabu tu. Unaona? Kwa sababu nilikuwa naweza kuongea nini? Kiarabu. Nikaanza kuongea Kiarabu tu. Wakajua eti limepanda jini leo. Leo sasa tulihoji. Leo jini limepanda tulihoji. Akamuita yule nani yule mganga yule akampigia simu. Akawa amekuja. Baada ya kuja akasema leo tunafanyaje? Tunamhoji sasa tumhoji. Limepanda. Naongea Kiarabu tu. Yaani lakini ulikuwa unafanya unajua unachokifanya. Unajua unachokifanya. Lengo lako nalo. Langu ninalo nalifahamu. Hajakata. Unaona? Naongea Kiarabu tu. Sasa yule nani akawa nani muongee Kiswahili tuelewane. Unaona kaza kwa ujinyi kila nani? Nikaamua kuongea mimi mwenyewe. Unaona? Kwamba mimi ni nani? Nikajitambulisha mimi ni Sharifu. Kwani upo ndani kwa huyu nani akamuuliza kama ameniuliza kwani upo ndani ya huyu kaka unataka nini kwake? Hapo umejifanya umepandisha. Yeah, lakini upo kawaida. Kawaida. Nipo kawaida. Kwa nini upo ndani ya huyu kaka unatafuta nini? Nikamwambia mimi huyu kaka nimempenda. Nataka aishi kwangu. Huyu ni mtoto wangu ni miliki yangu. Mwambie mzazi wake. Nikamwambia kabisa. Kwamba yani nilimwambia mwambie mama yake na baba yake kwamba huyu sio mtoto wao. Mimi mwenyewe ndio nafanyaje? Naongea mda huo. Kwa nini naongea vile? Ni ile roho inanipeleka mimi pale. Nimekomba toka mwanzo kwamba ulikuwa na lengo lao nigombanishe na wanadamu niwachukie, nizidi kuwatendea matendo ya nini? Ya ajabu. Ya. Sasa kwamba mimi si mtoto wa wale nani? Wale mama na yule baba. Muambie kuanzia leo asifuatilie maisha yangu. Aachane na mimi. Unaona? Wakija hapa muambie waachane na mimi. Nitawazuru. Unaona? Baada ya kuambia hivyo nilikuwa nimemfungua sasa. Yeye. Ni kwa sababu mwanzo nilikuwa nimekwambia kwamba nilikuwa nimemfunga ufahamu wake. Nilikuwa nimemfungua ili aone mambo yote yanoendelea. Unaona? Nilikuwa nimemchukua, nikampeleka kuzimu mimi nilikokuwa naishi. Yule nani umempeleka kuzimu? Yule mganga Ashura. Nikampeleka kule bila yeye kupenda. Yeah. Nilikuwa nimempeleka. Nilikuwa mwanzo unapoona hapa mimi ndio mmiliki wa hili eneo. Unaona ufalme wote? Mimi ndio mtawala hapa. Sasa kawaambie. Sasa nikawa niliokuta watu wana salim dauo. Takibili kama unasikia takibili. Ulikuwa ni muda wa takibili. Muda wa takibili ni muda, yani ukisikia takibili, yani ni muda ambao kuna tukio fulani linataka kutendeka. Hasa ilipigwa ndani takibili kwa sababu alijua mfalme anakuja na mtu ambaye anataka mtambulishe pale. Wako wamebaki wote wanaabudu. Unaona? Nilipofika pale, nikamwambia unaona wote wao wanavyoninamia hapa, mimi ndio mmiliki wao hapa, mimi ndio nawatawala. Kawaambie wazazi wangu, mimi sio mtoto wao, mimi ni hekalu langu liko huku. Ile sio hekalu langu mimi, kwamba mimi ninachangamana na wanadamu hapana, mimi ni jini. Unaona? Baada ya kumtaarifu vile, niliporudi aliwaeleza wazazi wangu. Toka siku hiyo ndo wazazi wangu walinichukia kabisa. Toka siku hiyo wakanichukia kabisa. Hawataki hata kusikia habari zangu. Hawataki kabisa kusikia habari zangu. Mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi. Unaona hadi sasa hivi. Wakawa wamenitelekeza kwa mganga. Wakawa wameniacha. Babu yangu kiza baba yangu akawa amenipigia simu akaniambia eti ninatakiwa mimi niwe mganga. Babu yako yangu akaniambia nimeongea na mizimu. Nimeongea na mizimu, wewe unatakiwa nani? Uwe mganga. Kwa yote unayotenda hayo mizimu inakukontrol, wewe nani? Uwe mganga. Nikamkubalia babu, haya kama uganga atafanya. Unaona, akawa ameniita akanunua zile bangili za kiganga, akanunua macheni, akanipeleka kwenye mitambiko makabulini. Akawa amenitambikia anenea maneno yake kwamba unatakiwa uwe mganga utumike katika nini, hali ya uganga. Unaona, baada ya hapa nilipotoka vile vitu vyote nikaenda kavitupa chooni. Alivyonipatia babu kwamba ni vya waganga, eti kwamba waganga watakao vae hiki hapa watende hiki hapa, nilikuwa nimeachukua ile nikatupa wapi, nikadumbukiza chooni. Unaona, kwa sababu niliadumbukiza kwa sababu gani? Sikutaka mimi kuchangamana sana nani na wao. Yeah, ndio maana nilikuwa nifanye nikawa nimeatupa. Unaona, baada ya pale ndo nikawa nimerudi tena huko Mwanza sasa. Nikawa nimerudi huko Mwanza. Baada ya kurudi huko Mwanza nikawa nimeamua, yani baada ya kurudi huko Mwanza nikawa nimeamuru sasa yule alikuwa anaishi ndani yangu atawale hapa. Arudi kwa hiyo. Ya mimi nirudi kule wapi? Baharini. Unaona? Kuna saluni moja iko ndani inaitwa Ebenezer, ipo pale pasi nani Kitangili. Unaona? Akawa nikawa nimeamuru kaombe kazi pale, ukafanye kazi wapi? Ukafanye kazi pale. Huyo jini. Ya. Yaani lengo kuu
ujiegeshe wewe pale kikazi, unaona, kama wewe kama ya kama wewe yani kama mimi, unaona. Sasa kuna wewe unarudi kule bareni. Sasa kuna ndugu yangu anaishi India, shangazi yangu anajupa pale Kitangiri, ndo nani kwake pale, alikuwa amekuja baada ya kunani kuniona, kuliona lile jina akajua ni mimi, akanipenda akasema njoo tuishi pamoja, unaona. Lakini mimi yule jini baada ya kukanyaga pale, yule alikuwa ni mwana maombi, huyo mama yeah, wewe shangazi yangu alikuwa ni mwana maombi, anaomba sana, unaona. Baada ya kukanyaga pale akawa mnani, yani lile jini liko limechukia, likamchukia yule, yani haitaki kufanyaje kumuona, liko limemchukia. Sasa yule nani shangazi akamwambia nani mdogo wake kwamba huyu si bure huyu, kuna kitu ndani yake, mbona watu waliponiangalia amenichukia hivyo. Lakini akaonyesha upendo zaidi nani ndani yangu, shangazi yeah, hanionyeshe, yani yeye anajua anionyesha mimi, kumbe ni ile nini, ile jini ambayo nimeleta kuishi wapi duniani, unaona. Akawa ameonyesha ni upendo zaidi, unaona. Sasa shangaza kwa msemaje, yani waanze kuwa wanapiga nini maombi, waendeleze maombi ya mfululizo pale nyumbani, lengo ameniona mimi nina kasoro ndani yangu, anataka aitatue, unaona, kupitia maombi, kupitia maombi, unaona. Sasa baada ya kufanya vile akaanza, yani ile ikifika saa moja ndio muda wa maombi, ile jini linaondoka, unaona, yani mwili wako ukawa unaondoka pale. No, ni jini ambalo nimeleta linaishi duniani, mimi tayari nishaondoka naishi baharini, unaona. Ndio lilienda pale kuishi kwa shangazi yangu, limevaa umbo langu akijua ni nani, ni mimi, yani kote huko mimi nimeelewa. Nachojiuliza, ikifika saa moja wakati wa maombi jini linaondoka, ina maana ndio ulikuwa unaondoka, ule mwili wako unaonekana unaondoka pale, yani sio kwamba mwili wangu unaondoka, linaondoka maeneo ya nyumbani pale, unaona. Ili malengo na kusudi lake yale maombi yakipigwa lisiwepo pale ya yeah. Kulikuwa na ofisi ya baba mdogo, liko linaenda kule kufanya kazi kumsaidia baba mdogo, unaona. Sasa kwa anajiuliza, mbona huyu saa moja apendi kuomba, inapofika saa moja anaondoka, kwa nini, kwa nini? Sasa kwa mimi nani, siku moja akasema kwamba tutamfungia ndani huyu tutamfungia ndani, tumkomeshe, lazima tuombe naye, unaona. Sasa siku amepanga umfungie ndani, ile kweli siku ilifungaga milango, wakaifunga yote, wakawa mimi nani, mimi nikaa nimeombea usifanye kitu chochote, baki humo humo, unaona, usiondoke, unaona. Ukiondoka hapa watajiuliza wewe nani umepitaje, utaniletea madhara mimi, baki hapo hapo. Sasa nikaa kwa amesema mimi siwezi, akawa anakataa huyo jini ya yeah. Wakianza maombi hapa mimi naweza kupotea hapa, wakashangaa wote hapa, mimi siwezi. Nikamwambia haya, nakuja mimi mwenyewe, wewe rudi. Nikawa nimekuja mimi mwenyewe sasa, ili lengo kianza kupiga maombi niwepo, nirudi katika hali yangu ile, wasije wakashangaa kwa nini huyu ametoweka, unaona, kwa sababu nilijua tu yule atatoweka, kwa sababu jini linapoanza kuomba atapotea, unaona, atawashangaza hawa, watafikia tena gaspa amekuwa hivi, sikutaka ile hali nao waijue, unaona. Nikawa nimerudi mimi mwenyewe. Hiyo siku akaanza kuomba. Wameomba. Sasa kuna mdogo wangu mtoto shangaza kwa niwekea nani Biblia kifuani. Sasa kile kitendo cha kuniwekea Biblia kifuani ikawa hatari. Alafu nikawa hatari, yani nilipandisha, yani mashitani yakapanda kichwani. Nikaanza kuongea vitu vya ajabu. Unaona? Ninachokiongea mimi nakielewa. Na ninachokifanya nakielewa, nikijaribu kujizuia nashindwa. Kwa sababu zile nguvu nilikuwa nimewekewa. Kila ninachokiongea nakielewa. Lakini kujizuia nafanyaje? Nashindwa. Unaona? Nilikuwa napenda kufuga kucha. Nilikuwa na kucha ndefu sana. Mikono yangu yote. Yaani nilikuwa na kucha ndefu sana. Hasa hivi vigae hivi. Unaona? Nilikuwa nikivishika hivi vigae. Yaani vina tatu. Yaani yaani unashika chini ya vinani vigae hivi, ukivuta hivi, unangoka nacho. Vigae vya chini hivi? Yeah. Unangoka nacho. Kwa kucha. Wakati natakiwa kucha zangu zikatike, lakini kucha zangu zilikuwa zikatiki. Nikivuta hivi nangoka navyo. Sasa kwa nishangaa huyu ni mtu gani huyu? Sio wa kawaida. Wakaendelea kuomba. Nikawa nimetulia. Nika kiti kama nimefunguliwa. Nikatulia. Kwa kweli umefunguliwa? Yeah. Nikawa nimetulia. Unaona? Sasa shangaza kwa amempigia simu baba, akamwambia mimi nataka niishi na nani, na Gaspar. Akaambiwa huyo haumwezi. Gaspar au mwezi? Niko vizuri. Gaspar? Haijakata. Sikuamini mzee akasema
kwamba Gaspar umwezi, Gaspar chana naye. Akawa ananishangaza akamwambia hapana, mimi Gaspar nitamchukua nitapeleka wapi, nitapeleka India. Nataka nikaishi naye huyu. We muache mimi nitakaa naye. Akamwambia mama, mimi huyo namfahamu huyo mtoto. Muache. Unaona? Sasa wazazi wangu hapo wanaishi Sengerema. Shangaza akasema tuende Sengerema. Unaona? Tukao tumeondoka naye kwenye gari lake. Tumefika kule baba akaningangania akasema huyu hauendi naye. Baba. Yeah, shangaza akasema hapana niache niende. Baba ananijua moto wangu ulivyo. Ndio maana hakutaka mimi nikaenda nani na shangaza. Alijua tu mtamfanyaje? Tamtia nia sala. Unaona? Hapana Gaspar huondoke naye. Niache niishi naye mimi. Mimi niko ndio kufukuza. Kesha nifukuza. Ila shangaza irudi na mimi kule. Lengo tu aitaka mimi aniombe nini? Msamaha. Mambo yote yaishe. Ila baba yeye lengo lake alikuwa anataka nikiinanika hapa ali aniambie niondoke nitoke. Niende na popa jua. Unaona? Shangaza kaningangania. Baba akasema haya mchukue mpeleke. Akawa amenileta. Na baada ya kuleta kwa kemiko naendelea maombi. Kadri ninavyoendelea maombi ndio mimi matukio yanazidi kuwa ajabu. Mashetani hao ambao majini wako wananijilia live zaidi. Yaani unatokeza kabisa tunaanza kutembea nao njiani hivi. Unaweza kuniona mimi natembea na mtu hapa. Tumeambatana hivi. Ukadhani natembea na mtu wa kawaida, kumbe natembea na jini. Unaona? Rengo alikuwa ananiwekea ulinzi. Mimi yona zaidi kuniwekea ulinzi ili wasije wakanichukua. Bindi kwa sababu hujarudi tena kule. Sijapisa ku nani huko. Shindikana kurudi. Ya ilishindikana. Umeona? Wakaendelea kwa naniombea hivi, wanaendelea kuniombea hivyo, wakaendelea kwa naniombea hivyo. Yalikuwa yanakuja live kunichukua, wanirudishe wapi? Wanirudishe kule. Yaani jini anakuja live hivi unaonana naye, mnaongea na kushika mkono kukuvuta. Ila anakushika tu mkono kukuvuta anapigwa shoti anakuacha. Anakimbia. Unaona? Wakaanza kunipeleka kwenye makanisa sasa kuanza kuombewa. Unaona? Kuna makanisa ambayo siwezi nikayataja kwa kimya Roho Mtakatifu. Wakanipeleka Living Water kule no. Nimesema sitayataja sasa sababu ya kimya Roho Mtakatifu sije. Yeah, wakanipeleka. Nimepelekwa sawa kwa wachungaji wengi. Kila anayeniombea anashindwa. Kila anajaribu kuniombea anashindwa. Unaniombea leo usiku nakufuata. Unaona? Unaniombea leo usiku nakufuata kwa sababu nilikuwa na watu majini kama 70 ambao wananiwekea nini? Ulinzi. Ukiniombea nakufuata, nakwambia kitu unachokitaka kufanya sio kizuri, achana na mimi nitakuumiza. Unaona? Nikikwambia hivyo tu una yani kitu cha nilikuwa nikimwambia vile anampigia shangazi yangu anamwambia hapana sitaki huyo mtu umlete tena kanisani kwangu. Okay, sawa. Sasa ulienda kwenye makanisa kadhaa kuombewa, si ndio? Nieleze taratibu. Kanisa la kwanza ulienda, hata kama hautotutajia japo msikuona shida, utuambie bana bado kuombea usiku mlivyomfuata, mkamwambiaje maongezi yalikuwa vipi kutoka pale kanisa linalofuata na mchungaji hivyo hivyo. Yes. Yaani kwa tunaelekea kwenye makanisa yale, tunawaambia unaona ni kwani ninaondoka na wale wenzi wangu. Tukifika pale namwambia wewe, tunaomba maombi yako unayoyaomba yaache. Tutakuumiza. Achana na sisi. Unaona? Achana nani? Achana na sisi. Unakuwa siku mnamfuata. Siku. Unaona? Hasa wale wenzangu, Sharifa yule na wenzake wanaanza kumpa vitisho. Unaona? Wanaanza kukufungulia kitu, ukaliona tukio kabisa. Jinsi gani wao wanavyotendewa na damu. Unaona? Sasa kile kitendo kinakuogopesha wewe. Ambini mchungaji. Unaogopa, unaona? Ndio maana anachukua zile hatua za kumpigia shangazi yangu, namwambia hapana, tutaki umlete huyo mtu. Huyo mtu baki naye wewe mwenyewe. Sisi tumuwezi. Unaona? Sasa yameendelea yale matukio. Siku moja kweli wakawa wamefanikiwa kunichukua. Sasa ile siku wananichukua, yani niliondoka. Nilikuwa yani hiyo siku nilikimbilia, yani nilivaloa kama na kitu fulani kilinivaa. Nilikuwa nimekimbia. Kirumba kule? No, Bwiru Maroni. Nilipofika Bwiru Maroni nikaanza kuabudu. Unaona kama unavyosali Uislamu. Nilikuwa naabudu. Ghafla nilikuwa nimepotea. Unaona? Nilikuwa nimepotea ile maeneo. Nikarudi wapi? Nikarudi kule. Nilipofika kule, nilikuwa nimekalishwa kwenye kiti. Unaona? Baharini kiti. Kikawekwa juu ya maji, kile kiti kaanza kuelea. Inapita. Yaani kifano hapa niwekwe. Nipelekwe hadi kule nani ngambo ya pili, kiti kinaelea juu ya maji hivi. Naenda afu na wale nani wale mabinti wale ambao nilikuwa natembea nao pamoja na mke wangu wamenizunguka hivi, wanaimba wanashangilia wafanyaje wamenirudisha tena kule. Unaona, yani ile ilikuwa ni kama tafija fulani nilikuwa naifanya. Wanafurahi kwa nini nani wamenirudisha wapi? Wamenirudisha kule, unaona, kwenye ufalme wao tena. Siku nilizungushwa sana juu ya maji. Hebu imagine kitu kinawekwa juu ya maji afa kizami, mnapita juu ya nini, ya maji, na wao wanapita wanatembea. Unaona,
wanashangilia, wanasherehekea, tumemrudisha. Unaona? Sasa baada ya kunirudisha kule, huyu mtu akawa amerudi kule jini tena kuishi. Unaona? Sasa ukatokea mvurugano. Nikaanza kutengenezwa vita, huyu jini anapigana vita na huyu nani na shangazi yangu. Ili lengo anichukie mimi. Sharifa. Yeah. Anichukie mimi. Unaona? Shangazi akuchukie. Anichukie. Niko lakini upo kule. Nipo kule. Sasa huko vipi? Aliyekuweko huko sasa yule jini. Shangazi. Unaona? Akawa anafanya tafaruki, migogoro. Lengo la kusudi mimi anichukie, anifukuze pale. Kweli ile nani lengo litimia. Shangazi akawa ameniambia kwa sikuhitaji, ondoka wapi? Ondoka kwangu, kaishi maisha yako uliyofanyaje? Unayojua wewe. Unaona? Sasa kulikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa naishi naye kama best friend, tunatembea kila mara ambapo tutakwenda naondoka naye. Unaona? Nikawa nani ile jini kule imeenda kumueleza kwamba kuna 1, 2, 3, naomba niishi wapi? Niishi kwenu. Kweli baada ya kunani kuchukua yule nani yule kaka wao amenipeleka kwao akaniombea kibali, kweli kibali kifanye kikapatikana. Nikaanza kuishi wapi? Kuishi pale. Unaona? Sasa kile kitendo cha kuishi pale, mimi zile tabia zikawa zinafanyaje? Yaani hazinipendezeshi sana, yani naumia. Ni hilo jini sasa wewe hapo. Mimi nikiwa kule. Ila unaona. Naona, yani zile tabia zinazotendeka huku. Nikianza giza niambia. Unaona? Zinazotendeka huku nikawa nafanyaje? Naumia. Kwa nini? Haya matukio yanaendelea hivi. Kwa nini ni hivi? Unaona? Siku moja tena kuna ajali nilifanya hapa tu. Yaani ni ukiwa kuna sheli fulani hapa ya nani? Ya Lake Zone hapa, sijui ni Lake Zone.